Boum! Salam alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam ma soeur Samira Samira. Coucou Rashima Ibrahim. Alaikum salam mama Louaï. Nous partageons le direct. Aucun le troisième jour. Nananga comme d'habitude. Baïke wenji mwamba sina partialité. Kwa tujua kashe itwangi shwe dzima na naze mesaji ngizo zinji. Lumbe mnyezi mungu ya jayindu kao malani kao lumliyo mjuha wanono. Bonjour Anjili Abdu. Haukaya watukufu wa baraka wa Komor. Gamjoka owinjo hanyo malani mliyo. Ekanga yu malahoni nga nyharma maguvertir. Haukaya yebalidi nga elema. Wa alikumu salam mon kapitaine. Le grand capitaine Jimba, longue vie à vous, Ntokouf. N'yezimbo na mhifavini, neneji, ici hao la, ici hao, iho, Lyon. Watokoufou, wajamalifou, comme d'habitude. Merci beaucoup. Comme d'habitude, je suggère le niso, aoka, garanzoura de haraka. Garanzoura de haraka, karnaka ou la tsawakati, garanjao harma zemadia, harma bien zemade ka de l'oniso. Rahari janji ya harumwa na mesaji wa titi ya mbref. Watukufu e mesaji kao lorloni zo. Ika ngeofarudhi. Ngeofarudhi li zambi rwane nizo nezi change. Waalikumu salamu Anisa Asia. Waalikumu salamu Kokwasi mama. Waalikumu salamu Madina ima. Watukufu na mpartaje mesaji. Oh, le grand Fundi Mohamed Mze Sheikh, wa alaykoum salam. Ze messager mi li loni, zola ne djanji en bref. Et messager à moi de. Mwanam me mjombahak, mziwahak, yalula, mwanam che mgazidja. Mzouani, et mwanam me mzouani, et mwanam che mgazidja. Ikao, halulem rumshaye ou nufarant sa wazaya wana, wabuwa na hazizaha. Imzwani awe emwanamme haunu ya ukaya. Vomye ya fanyani za ufanya. Yati mizimia didena nrumshahe. Wawaha majumba. Wawajiris moroni. Waona maluka moroni. Hawashe mrumshahe majumba. Emrumshe hakahanza ya mlise sumu. Haunu ya ukaya ohanza ya mnuse pazon. Saspure irambula ukaya hamnuse pazon. Hanze ya mwangamizi hanyi gangi. Emru me hajuwaje. Harambuwaje. Hajuwaje. Watukufu wanrugu ambao kabati ya pade son. Gamjo unifanya konsinya. Usini kangabo gabo son. Hau gamushi yao. Hau ikaweti fundu wangu Muhammad Mzecheki. Haye chede utuishia. Na mete zekio di kangamushi yao watukufu. S'il vous plaît. Me le kio di kangamushi yao. Ok, funduangu besenda uwa weche de ulo na problemu yasu. Ganjo mambia, esha tsunga hindi. Emru meha juwa zabari. Eza jiri aktuali mahindi. Ezo emru meyanza uhindi awasa. Waalaikumu salamu dami. Haundawe. Yesu jia vili. Shababi. Mkomori. Ulohu numarseji. Ikao. Nguparo haina usiku. Ni numero inconnu yo menace gupara ni numero inconnu yo ambangu jomua gupara ni numero inconnu yo ambangu jolo ne shababi wo katsina fami katsina mruhar mwetsi shazalani hana mwana mshahe e mwana mshahe yo yeshi bretani e shababi katsujua salut
Fakir Mohamed, mon frère. Et Shababi Katsujo et Chatsongahing. Et Shababi Ngujoka ya haparo juo manamshi. Namwana ya zalahu. Ha demande ya mlole et famille wa haraya. Gasna 3 mois à 4 mois. Kadja paro tsaha emzade wo tsena hajivur. 2 mois après, et Shababi Ngutsongo paro yomenase wa wambangu jo ulawa. Ha appel inconnu. Et Shababi nge vraiment désespéré nge ani ha perturbé esprit katsujua ha kaufanya mna shibaru wa hamzia. Zifikira zahe pia nguanzuye zahe Britani. E umenase inde famia hima na mshola. E umenase ewe mru hinri. Hauka katsujua nrongo ya renda. Zerongwa zijua ndo ukaya haka na mwana azala hunu. Hamba nguanzu ya mlole ye famia hara ye mwana mihajireti. Wenji kwa juwa mbendi ya shitaki. Katsujua bangu jionu kaya banda katina kirtasi. Nge muhara katsujia tuirama uka misidoli ya polisi. Ngarujo hujaru detaye. Rambi wanadamu wajitsatsaza. Au katsindami miume na suwani mapirati na makase tu wajimu watorea. Uka subutu wajivenua. Zone ze suje mbili lonizo. Rari jajaruma ze suje zombili la detaye. Rahare jajarma ze suje zombili razi detaye. Gam jombabi husonma ni vile ambref. Au kaya. Gabo fundi tsoyi. Au kara martsido wajibu. Ntsum jibu. E fundi woyi haji hansi. Au kawa yi fundi feblu. E karaba ye feblu. Ye ti feblu ye hanyo. Ye feblu zi ungo. Salam alaikum. Gami en direct, gami timise en jopar. Ok, ok. Naraba menditim paris. Ok. Wofundi ka ou yeti febluye hanyo. Chaye febluye imani. Yeti febluye mabhokaya hawa wahanyo. Njewil. Mpua wanrusheo. Haringe na imani yo usome sangwele zo darasa na wo objektif ya hiya njiva na tudu fede hifundi watu. Yo mde ya fundi watu. Yo safi fundi watu. Na wo mbundu hazi. E diferansi ya hena mihinri mimi nambari nja soma nungu za dini. Yo bonjour famadi. E diferansi ya hena mihinri. Mbundu hazi kao henu siku darasa ya tsodeya, ya tsodeya, ya tsodeya. Ya losa wane makaseti. Sinyangu, tsumjibu, kani mwabio kadeo shili ale kaburi lahari. Babanu usilamuti upasheo, isilamuti utoza mrodabu, walekumule asi ilueli. Usilamuti utuwa mruzangu, usilamuti upuasheo, usilamuti ufanya bezi za utuna wangu. Fundi mzima tsoji hanti hazahe udeya udeya. Hukabanu gawe mwade, shanga mwade, ani gawe mwade hauna danai, wade ulonu wauna danai. Kutina hata ubinadamu, kutina hata ukabanu uzinu namba ose panormali, vanunga menyo, vanunga mpombrushe, uzinu kazamba. Nabakadu anza mwangali harumu anadamu warenda zinji na zinji na zinji armenti, ranguwewe wakashababi. Hukabu ujueshele usukufundi jibuli ya zwana. Ujueshele ya. Kuja paro ziona, rangu mjini hanyo, rangu harma eti, rangu harma komori, rangu harma zerajio, kuja paro ziona. Chia utujunika usiku, haina usiku, utuja utulunga fundi jibulu, utumdea hata, fundi bani hao mgumdu wa zamada, wajush na umzae. Ebanu usilamu mbanga lupila na sheo. Ebanu usilamu mbanga lutuza nadabu. Mokoze manada muhamaste, mdongoze amprive ya huelewe, mokoze amprive kajaishia, wakate jo mdongoze avec le respect. Chahena usikuwa hasha. Yefundiwe ya tujida karbala ngunro thawabu. Hama katujua yefasika. Yesitara ya mwanadamu. Hawe manisatara mwisli masatara Allahu malikiyama. Haso aswari mafunda uka kabati mlutona erweri. Kabati mlutona ze erwerizahe. Chefundiwe ya jantuka ya haina usikuwa jufanya darasa. Ya tudumunga nusia wangu wa mafiti. Ndunga. Yosafihina usafihina usafihina usafihina. Ya latuifu.
Yeva no mimi tura mushababi wa joshita unizaye. Ikaka mimjuri hamanda wa yabu jukaje. Nimi rangumo wana haya ntine ye mungu, ntitsune mungu, ntinjia nae. Ni miti subuti. Uroku unata haya. Hino suku darasa insult. Darasa insult. O suku jo insultewa wangungwa jojwa nubazi hanyo. O suku jo njulwa nae, njulwa ta njulwa nae, jemba jemba isa mabibi, adwaba kwa jwa do wadu huda ilia. Hayiransi bauli isa. Bakutimu mdo hazizia. Ye jalu inji, nengoma inji, nerombi inji. Aukaya kamna ushinda. Mheye haruma alive. Mheye mlongowe. Mshide umabewanu. Hedi mruna pare. Yasaidie ba garanzori u. Ritimizi msihiri. Garanzori timizi madrasa. Garanzori timizi nyumba mayatima. Wallahi ye kamheya titorea. Wewe fundi wewe. Wewe abu. Haini mruna pare. Ili ritza wanuwa tange mapesa. Ndela saidie mru. Ika unge mwadi. Kabatsa tajo parahu. Wewe fundiwa wakati wa juhi yabu ngufanyo message. Huambia ka haini mru na pare. Bangabo nyumba mayatima. Haraya andisa. Haungabo mru ya koza. Garanzori msaidie. Heni mru na pare vanu. Ya ulona mapesa ya tori. Tapilie ya mru ikawdo ulomwani. Kujajonga tamru ya pare yao. Gozi juono. Inuro hombi gauna romombi. Ziyabe ulisa. Haye. Ulisa. Unahaya banga mru mduhazi. Upuwashe utinjema. Ufedhe himru tinjema. Hafitura mwye mjori banga mnungu hajiku. Miti lwede ya. Isali Yusufu mjana heri. Hai ulisa sabapa. Karimdo andiye mdo mandiye. Benye nyidi mwamnika mvuu. Hai. Nadisi hiru. Ngombo ya lilu nanyika mna ushida. Tabati torea. Ye fundi. Ujo shida ya fanye message. Direct ya live. Ya meuka ya ngaranzao. Haini mrundasi. Ya parevano. Bangasina mrulo mwade. Gasina madrasa. Gasina nyumba mayatima. Garanzore nila itimizi. Haini mruna parevano ya tzangi. Kamjajo hunga hata mru mzima ya mpareni. Haukangu kwa tunu aminini. Hatsuno. Hadezino. Mumpasheo, mwamba zinji, na zinji. Wallahi na mnyezi mungu, tujuru mnyezi mungu mwezu haju janyora. Bahafanya majilisi maili, deux jours, wanada mwapara. 1,000 and 2,000 persons, mamtose tsa ero, gamtose tsa ero. Haukaya, wanruwao na izo ikawo, doza prepare wa. Oui, Asadi Abdu. Wanruwao na izo ikawo, doza prepare wa. Wanruwao na nyubama yatima. Bofundi. Wanruwao na. Kangabo nyumba iwaho au mayoti. Ya mayatima na msihiri. Mwanruwa one nyumba mayatima iwaho bangwa nkuni. Izozo tipi ya mwono. Shaka mna uparo one zifanyi shahoba anda zero huzahanyu. Zirende habwe. Yenu aljomba bofu zia. Banga umru mdu hazu zia zehi ilaranti. Yeru hombi na ude ya. Na izo mkumeka jakani izo. Mkumeka jaka upo wangushewo. Mkumega jaka usafihi wangu. Mkumega jaka unja wangu nai. Alekum islam masur minhaji. Chance normal. Karna ushinda rizi. Haukaya gasinae ma enemi wakuri rema. Gasno wanzaru hombi wakuri yenga. Nga mkume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gihata hapa sanga wa ma enemi wa mrema o. Bali wa tsumu amini. Ngera ambe fundi jiburi. Mansou même na commenter le truc parce que j'aime 7-7. Une adresse, je sais pas c'est qui. Va nous y'a problème y'a haho. Izo wandi sao. Ou pushia hundwaji. Et wa mou pushia hundwaji. Kouzia ba sa vap. Va nous y'a joué. Alizuna desa mupula hundwaji. Ye mesaji ya hangu. Ne video ya hangu. Ne telefoni ya hangu. Ne zefikira za hangu. Ntina dura na bezo ikawo. Nijoka afudhali. Gamzio na bezo wona umasula. Yala tuifu. Nye zingu na niki. Alitipuli ya hundwaji. Watukufu. Juhanze fundimru mdu haziwoi. Yazie hopu wa sheo. Yazio hotso zanwa dabu. Yazio horongu wanayi. Ba savapa. Ulisa. Yenu nyangenda ombi. Wanada mungu wafao. Hufaka ulaha.
hani mgono usikwae kuziadi ngoi maulu mnyezi mwa tujo kutamani mwangodo amba ukaya ebane hafando defundu la mjeuli ula kaina usuki ya rongu wao yetu liafundi jimlulu haina mesaji ya yetu liafundi jimlulu kufanya bango jokana wangu wajokana beshili ya laho hasibabu tovadabu wangu wajokana beshili ya laho hasibabu ngodeyo kuzia bomzo hangu wazia mda hukana baraka dasi wasaya oi hale hale mnyezi mwa tujo kutamani Hoshidaru hurambu ashe defundi ola ika oo. Henu wakata heyaruma mesaji. Ifu ya defundi jiburil. Ya bolo beshele yadi. Kukaradi mda hukana baraka. Gamla woyu. Batsa baze sujeza hangu. Mi uvi lambabi nga wiyani korije vanu ya ukaya. No. Kejabidi. Eva nungo tsongo. Kanazi sujeza hadisa mbajina. Ya latifu. Nyezi mbuna risami. Gamlilinji ya mbajina tena. Haukaya. Si wa Komori nga sarumuti ya Faransa nga sarumuta maduni wa hatu. Nga sarumuta maduni wa hatu. Lumalia ni ukaya. Wanugwa joba hai. Ebanu wa imluwa fundi jibulilu. Gune suzeru guwa madazin. Le 24. Desambu. O utamaduni wa shikomori wa hatu. Hunulaya yode mila. Ne kutumia hatu. Ikao ye kutumia hatu karna ujwa wizi ya hunu ulaya. Yani, gasine festival de Komor. Ifanishi yao le 24 mars. Harme la sali ya hunu gezi. Wasano abihayu, evano imlu wajiburi lungu fanyo pibu. Ya torabu jokanza zifanishi uwodo utamaduni wa hatu. Yode kutumu ya hatu. Kena utonga kakaramio wangu ya ukaya usiku huo, haukaya ketubidi o utamaduni ufe, ketubidi ya kutumu ife. O usiku huo, uo usiku speciali, we azir, ya huwa nadamu, huwi njua huwa Komori, wanguwa kanebeshele ya lahe kutumu ya haka. Kejamba mbuka na uswali, kejamba mbuka na utuaswali haka, kejamba, vanu mikadohenda, aha mikadohenda. Chake na utonga kakari valorize e kutumu. Le 24 mars, Inch'Allah, le festival de Komor, il y a organisé, non, Wadzadze Baraka, il y a organisé, ni wana shohak, il prende le ni ali taufik, non, wanyanya, yo fanishi haina ma, il y a wa faransa kamil, wa ujua, wa urambua, ya ukaya, wa usikuo, uodo usiku wa Komori, huo jimlifo utamaduniwa hawa kutanganya imashantoro wa shikomori. Haisha wanitura mubaho katsuhelewa, eva nuumruwa erdaras, unwa fundi jibrilu, ngo utlangazono ngo zahusu torabu. Wii, uodo utamaduni, vanu mimi wabasha mikende, ntina huenda. Cha, huambia wangu wende hawinji, c'est important parce que yo gandora valorize uoneso wa manga ukaya riheya na sharafa sha utamaduni shahak nana de coutume gampara usiku le 24 mars inshallah armele sali ya gez ili rende raone o utamaduni wahak ne coutume ya hak ya tende ijoka utsanganya ya mashanto lontipia nana mzadze samra kujoka wakuyambe mars chijimni zingamanya. Ya mwa Desembre mda ukana baraka. Bo 7-7 ganjo ubloke. E kanga wa yavo wanzo usuve mesaj na ba mduza ba mjo ubloke gamu ambiyo. 7-7 amjo ubloke. Anjo ubloke. Te la, patiente, kutu patiente roha. Avec le respect mon frère. Ganjo ubloke. Watukufu wa jamalif. Yonizu rakanzan vire nan furad, remambien ya ukaya le 24 décembre, yeka wala tsaba mars, le 24 décembre, Inch'Allah, gawe festival de Komori ko fanishi ya haina maha, yika woyo tsanganya ema chantwezi ne ma chanteri ya hoa Komori, ho utamaluni wa shikomori, wa hatu, hunu faransa wa ujwaka le 24 décembre, wano usiku, yika woyo ko tsanganya ni haso tsi pea, haweda na usherehi wadzima, haujiviwa, na ulama mwendele wa shikomori. Awe dezole, wunaba le 24 mars, le 24 décembre, le utamaduni
yeji aniye festival de komodo kufanyishi haiko utsanganyo wa komodo nsepia. Garanda orma ze suje za hatu, ile mwanama 7-7, ya ukantu juwa 8-8, ya joka tranquille. Watu kufu wa jamalifu, garanda orma ze suje. Ye suje ya mwando, ye suje ya mwando, si trompe a oramba 24 mars, chade le 24 décembre watu kufu, wode usiku, ye festival de komor, iko ufanyishi haina maha, ika unga mparonyo tipia, harmele asali ya gezi, ika unge tsanganyao, ima chanteri pia, ni mastari pia, wahi ngoma ya shitamaduni ya komo, yani dele jimbo la Twarabu, juka utsanganyo wa komoro tipia usikuo le 24 décembre, insha Allah, haukaya wudu utamaduni watu karna ujua udi waza ne kutumia hatu unumanga. Watu kufu nga mjaha rumaze mesaji. Message yamando ngamjo husoni mwa yishababi ikao ngumena sewa haukaya tsimwambia tsimrongoza ngumena sona mnaji oishababi ikao yishababi uo oyimri ikao ya jamanga ya tsujahale gena mwanamshwa hemzima mwanamshwa hemzima. Mimi turamu hunumanga Marseille ntina hata fami tsoka yonzi. Ye mrunkomu kosidere preske fa ani fami yangu yohamba fahara. Wodi ya kautunga nse Marseille. Wodi ya nsisa Marseille. She mwanamu shuhangu wa mbaba mzima woyo ukapari. Ya woyo ingesa wanami. Wangesa wanami. Haka hata haukaya kaja fikiri wawo na mwishi yendo shababi woi. Kaja dute famia hima na mwishi. Shaha nalimbiye hadisi. Bada nambi hadisi ngo obligatoire. Nambi hadisi ya hene mwana mwishi. Haka woi shababi kao haina dakika. Na mesaji. Za telefoni kao kutuzi juwa wopara ngo hunrobala. Hamamu ya renga pisi. Ya hula pisi ya lika. Hau pisi ya sima. Ya takredi. Ya menase mungu. Ya toe pisi ya vunzalata. Yoni hili mwanadamu ya enshio, hosomua, ya subiso teru yoli. Haparo juwa mwanamshe. Hojuwa mwanamshe. Hende hademanda uke mwanamshe ambiyo hao kangami na mwanamme na mwona na jiwanaye. Ye mwanamme hende odahonu ambiyo mwanamme ukaya kuna ulole mwanahatu katutari huo nezia. Ye motuola banda mbujo kange wa eche. Merci beaucoup Farda Jamal. Merci beaucoup ma soeur. E motuola bada haono kange wa eche. Dene mwanamshwa heba hine mwanamshwa nshibretani. Hambie mwanamshwa wala ukaya narizie. Ye relasyo ba ntsutsa hanje harma problemu. Bami ntina hatamba mru. Ntina fami. Ola motu haharashe. E motu haji. Ola mzali haharashe motu hajivuru. Walekumu salamu reshe wahiru. Ye motu hajivuru. Hatawa ola mzali. Ola mzali kajaka umuna mbawa ha. Et là, tes motos ont changé de numéro. Il y a un fier royal. Deux mois, trois mois, à quatre mois, il y a des catujons, bah, on a des motos, on a des yadio. Va vivre deux mois, il y a des motos, on a des menaces. Il y a des paroles, ishia, bobo clochard, ishia, bo sans papier. Nous, on a des chagandjohua. On a des chagandjohua. On a des chagandjohua. On a des chagandjohua. On a des Haruma apeli, gumparo apeli mkoni ngurengo, gumenasa ambi ngujomua, ye motoga jaka uyelewa, ye wendo, gukupe. Yardia pare tsena, antukai haka ujusa. Heda hata mambio mahalani ulio hamvumula hato mahalani kaudo ya enshiyo. Haba woka mahala katha, hata katha, hata katha. Na wala deja, wabiri domwa ye mzade ula katsumona, hata we mzade, ni ya hufuye roho yae, katujua kazi menasi zila, ilani famehe mwanamshe, katuzijua kanda ho, shambude zi ungu menasewa, finalima wavungwe mahala nikao yo ulala, ika oblige ye moto ya bambaye, ya lawezo ni ila, na mesaji za numero fantomu, ye numero fantomu je, Allahu ala mbumtukufu Abdu Muhammad,
yeni meru wa iparisaje. Yewe imanzani wahe. Yewe imru wa karibumahe. Yewe imru umjuo. Ya, uomru umjuo rangu umpa. Finalima, warenge peace. Yalika, wamajisha mesaje ya ukaya. Heni vanu joo roha, nga joo huona. Aukanga siwa njisiru utahao. Yala tuifu. Wanwanada muji, yeka nifanya hima na mshiwe. Na walante sinema. Aukaya, yishababi hana mbiye faminu. Yikandao, rekati ndani. Shia ni joo mhunga, nga usiku njoo avue, kanga minamuwa mitirami. Aukaya, yishababi nge mhara, wenda yashita kwa katina kertasi. Nge mhara, waliwaza uya ukaya, vanu, Mrujua mbutona kiltasi ujwa ukana haki harmeti inu. Mbutona kiltasi ujwa ushita ki harmeti inu. Mbutona kiltasi ujwa ukana dura harmeti inu. Eka mbutona kiltasi kakana dura kabata ju benefisi ed medikali. Eka mbutona kiltasi katina tadura kajijwa benefisi ed medikali. Naniga mwenda umomodi animo mbeneficie zi ed medical. Ya wena mkera dhonda hukana baraka. Heni mbutona kiltasi ya tikubali hame na siwani mbamba mafiti. Heni mbutona kiltasi na kubali ya traumatizewa. Ye wanaula hakontinye hakontinye. Ye mkula hapa sarizamba oo. Ha change peace. Ili ya vumwe. Katina hata mnikao ya mnikao aminifu ya mnimero ya hae. Yabo ya ujua ni melodi mwana mshu hae. Yabo na mimi tiramu. Haukayo ya kanyu halata. Na we mbikao ya kaufanya mnabrikoli wae. Ya kaufanya mbahazia ya hunu marse. Yabo ipo juka nzaru mambia ni majingli ni haukaya ni nzamba uvano. Time nase wa mprive. Tataki wa mprive. Siki kimapela. Ha? Time nase wa mprive. Hai? Ah, va là-bas, arrête de m'appeler. Tu menaces en privé. Nous attaquons, nous faisons menace. Et quand on a menti, on a l'homme du cas où il y a des paramètres mélancolie. Et quand on a menti, on a aussi qu'il y a un mot à des paramètres, on a aussi été un homme. Je dis, Wallah, il y a un mot, j'arrive. Tout le jour. Chabanda tiji amini kuhufao siku zima. Tende ya wende unijuwe ni mada na kana henda. Yungu ni wono katula mutune shami ntujwa seki. Sha tende. Haukami tisuzi. Mimi tisuzi mimi wanamme. Tende. Tipare mungu haukawo tika ujwe ni tika urambo nimero. Sabamze hamba we mjinga handea. Hamba we mjinga mojigu mda urumbu hani. Sabawi ujujwa hunde ya tami tijaba mno waite u. Hani kupe telefone. Wode unijuwe ni amino katole. Par example, guni wono, guni biro. Guni wono shami nitu mjua. Shatende, yonam na kaubili uka mjuka uhufa usiku zima bu mazababi. Uhufa usiku zima. Nuna tinori ya vano uhufa umu ufa uvi. Oka uja, iwo uja. Njaba ntina uluawa. Njaba ntina ushiba nkode. No, pourquoi pas. Ikanga mjika zo shanga bolona mvuhana me. Shanga aminuka ya hainu joni himilia kanauni bayehanyo. Nabe dezole nsamihi. Beba le mesaji la tiyambe. Njabe za impossible. Impossible. Henu joni himilia. Gujurambu waka himila shababi. Yen tunyanyara. Hukanga me Marseille. Je ne suis pas caché. Je suis le public. Et je défends le droit. Des Comoriens et les droits de nos mamans et nos soeurs. Et nous, Johnny Himilia. Goujon en Boka, Evanonja Himilia Fenya. Ok, nous, Johnny Himilia, Yoboua Leji Amjoboua. Yo Shangaza Amjoshangaza. Yo Hanzare Amjobehe Amandu. Yo de Shihangu Mituram. Yo de Shihangu. Yavangama Mbiwana de Mouan. Yemjumba Oui. Yaditsatsaza. Yakajumo Parashadabi Ilos. Yo Abangu Jomoua. Yo habango na mabandi. Yo habango wa jomua. Na wadojua ukaya wallah. Wa shangaza wa shangazi hao. Shasisi utujua shangazi hao. Gajudo mjibuni baike mtata za zekonti zaani. Baike mtata za zekonti fantomu zaani. Na mangale muhamadami. Walo konti tele kwa mba alfarji. Yo konti yo. Yo ude ye daula. Je mambale kuya vekule daula. Zimanfu.
na wade ye hata wasulo wingu mingi ne gouvernement irenda ona yeti sha alfarji wa unide ya damina fundu wangu sadi Muhammad Jibril wa unifanya montage nga rizinao na wame nsuwaji wanga mumjibu hauka wallahi kajajo subuti alfarji ya nwone nziani ya betira mumindo la mwenye konti ya alfarji gamutsaho ni utatasha loti jibeno hauka ngujokaya ramira yerjwenda kiyama nguzi juo wanwana konti fantom yo ujo ujibenuwa ahaba mimu kathande mko uhudea hani milia fasa fasa hajuhenda nende yu favu dokaya kabzajua wana fasa na ungu waunazo konti fantom karturi angaru wajibu uo ya bugara mbe shababi woyi long vi atuwa usha usanzo numero shana mangalie shababi ya mandoyi ya kamarsi ya kafanyi mnazi wahi ya kawyeshi normal ya jangundu wangu wa mtraumatize mimi nga mimarse mutraumatizewa mupawa, mumenasewa mwabagarjo huwa gasi boulevard national nga lutsahao nyumeni banu gabo mliafanya message ndawe bobo gavlo sila shungabo tulamu hurenge mwana msho hangu lulil kalima nambia hurenge mwana msho hangu nasinga lutsahao samba hanajishi ya TikTok sone message sabamze au lieu ya unandisha TikTok si mpone numero ni pare site enom anabani pare wewe hantuna numero tsipara ho pare numero ila imwamba wendo sabami tura modwa ni kemelo nupa ashe sidam reka olanda ya buhari ngringa hokangu joka ya tsimpara reka tsinda ya bola harenge numero phantom yambu haitu ya ilini pare ya boyo numero ya ndrabu hajahan dungu wa mprive, hurege mwanamisho hangu, ngarjo uwa nesa, ngarjo uwa, mwanamisho ndo. Par exemple, wala mimi, ikangabo, wii si mahiri na maswele, mwanamisho, unazoni manu, zao, ya nanzao, wallahi nga njunga anza. Nibire halmaze procedure za utaha lole, yeka wahara, yashabu kena uzake mzade uka kananza, inu hamba 2 centimes ki sere li, ekole esude. Nungu za utsaha mrumishe parfami mga mdua sinema yue ifuhale. Nungu jutsaha mrumishe ili mrumishe ya nzemru ujuka watine fami. Bwana ula wanimenase tiwambia wambia rambi umahala ni uli utaba muye shimala kada takaba. On arrive tout suite. Taba na mji tiwalinde hata kwa jaja. Finalma kwa wazia unipara. Yabona mdo joka zemenasi ngizo. Uwa menase ungwawo. Gwari shangazao, gwari de yao, nasi tujuru nga somo nziani, haukariji amini. Riji amini. Yeponjo kwanza na bilinga, watukufu. Garambiyo mjomba wutongo upara shababi inosa yo menase, na umderange, na umenye akili, na umkwaruma problemu, na umziga manya, ngarjo huwa, ngarjo mahalani ulio. Yenda wafanye plainte nge mwara beharikati na kertasi. Aba sazaba uhajuha. Hata wahende breta nenda ngari mwana mshuwa. Esiki yaone maesha bidirike na uwa kumori. Reje hunu jeli tsahe maesha wanruwa kentu wa dutu zanadabu na ufanya na menace de mort. Ya natif. Esiki se normal de faire menace de mort a kelke ki e venu de chercher sa vie. E izo normal. Yo lo shababi na do jivenuwa. Mrenzi yo kashize numero. Mbe parawandu mwa traumatize. Namre traumatize sil tujo traumatize ha. Namre pare si sil tujo shangaya. Namre shangaze sil tujo shangaya. Chame tujo pare ma feble mwa derange. Oui wa alaikum salam ma soeur mwana bahati. Nyezi mgu narnike khati manjema. Oui bonjour madkom imani. Nyezi mgu arangeze ze imani. Gamle jemba boso mwa fami ya hema na mshewoi. Na mbiye fami ya hae. Ya ukaya hae nizi jongu nda shababi ula. Gani ma responsable. Haukaya kazi guji amini kakati na mbarongo ya paro ifanya. Woti mbaro izo sosyo. Woti mbuku hafili hana wangu. Shenda mna haziwa. Ya reje ya jialali. Woti mbuku interesi hana angungo za husu wa komoro. Shade mbavi ya hae. Hatla we manahanyu bandi manahanyu. Mwamba kamtumta bahi yeye hajivuru. Yeye haji ekarte. Wiyalo mwara. Banda haji ekarte.
Njaka mtungu mfanya misili za message. Minga mamondanyi. Minga mduteni. Nanawe dojo kaya ngojo detektewa. Wana message wa mbeshi ngojo detektewa. Yeko tfantomu ya holoni ngojo detektewa ya Latif. Medan ta tete. Ka enjo. Gasarmansi. Yanza teknoloji. Ika wenge mharabakati na kiltasi. Wenda ho polisi. Yenda yam poursuiven. Wallahi nga joshi darim suive. Hata na ika ngujo hunda zake zae. Hata mjulihani. Watukufu nga loharma mesaji yo. Rumambie nuka ya weisha babi. Ika wenge hunu faransa. Gejuma hatuka juma uparwani apele nkoni, garjo huwa, garjo malani ulio, oruhago joona. Izo mesaj minafanyu wazo wangu. Shabanda tifanyu wazo miuro hatu wabi. Ava samaza gamrohu gami boulevard national. Nja paru na mzima ni imili. Ava samani menase gamrohu nga nyinda hubanga mnju. Yenso malakar. Alhamdulillahi mimi. Wabaze hanyo paso wajoka mwarungu zao solda. Mwarungu zao shababi. Mwarungu zao msubuti. Parce que Allah waiche et je respecte tout le monde. Tout le monde. Watukufu wa Jamalif. Et Shababu et Mwenyezi Mungu namkuli zero. Nimwambia ukaya. Kabati mungu ya menasewa. Yashangaziwa. Oui, Jai Etan, walaikum salam. Yashangaziwa. Ya derangewa. Ya traumatisé wa ya fanywa monta jamais dans mes tuyaux mon âge. Je suis toujours debout. Oui, a changé numéro. Je suis toujours debout. Na voti shangazi wa, ti menacé wa, ti terrorisé wa, tsambilwa mizinji, ni shangazi wa, mufanya message zinji, gamtsungwa ona hama nyantu. Nyujwa nyantu. Wana ma ani amtsungwa ona na malundi. Haukaya ye msubuti dia hima boka turam. Uvumbua hau univumbua nga mhutaho. Ya wakati yuka hujivenu wa wakumuru wa huone kodwa mbango tsa hutiramu. Ya wakumuru wa juwa baba higa nzoru wane usubutu wa tiramu baba nido jikazi. Yengu jo tatalieba na ule mbango mtaho hangu jo jivenu wa. Na nyinga mjo kaya pia kani jo jivenu wa. Nyezi muna hifadho shababi wei. Heze menasi ya menasewa ho. Neze mesaji ya kaulansewa ya kavurzizwa. Pare SMS. Wanga tsungwa mba nguwa jo muwa, nguwa jo mderanje, nguwa jo mtimizi, heni vana jo njia, nguwa jo mparisa, nyezi muna mhifavi, haukaya, ngarjo kaya ye urendo, ye kaduhanda, sharangu wafanyoze mesaji, watu juda za wambati, shivanu kakweli wa muwe, sharangu wafanyoze mesaji, dabura jo kao umasuzi. Watu kufu ngarjo wa mesaji ya vili, bende mesaji ilo tretushan. So maani ninja, maledili shabati sante, apil jomkini shakangabu mdua jaunita. Non. Oui, mon homme Shohak. Oui, Nizar. Nizar Nagunzi, l'enfant. Watukuf. Oui, Shababi. Si Shababi, Aukaya Umru ya Joshida Nizai. Watukuf. Maraba Meji Anissa Asia, maman ou ma soeur. Oui. Mjomba haku mzwani ya lula mwanamshe mgazija waenshiyo pari. Ya wakati precise pari, yuwa mjoka mwenda lesezi. Ya wandu mwabia nukaya walubiti mwara. Sije ya pari nganju yambe, sije ya marse nganju yambe, na kena uzi ya kakanedo mahalani. Wajamalifu. Imanyanyasi mjomba haku mzuani halula mwanamshe mgazija waenshi wafanya maesha, wazaya wana, wafanya mahaminji hunulaya, wafanya plus de 15 a 16 ans ya mariage. Ula mwanyasi halungana dene mrumshe wende Komori yani mgazija, katina yafanya uhandu zahe ula mwanyasi mzuani mjomba haku. Shaha unoka yefamia hae de mrumshe no wana, yode normali. Yembanche yo apari. Yembanche luandu zao. Shaye famiyamu do wana ne mrumshi. O zirongu wadahu. O wakati
Uenda wabu wa zehaz au kongwa ona maluka. Moroni. Ngwa ona jumba wawa hamoroni wa wajiri sao. Hawashie mrumishahe nyumba luiks homjini. Wakati ya mrumme ya ujua huende hafanya simwa komor. Hazi la proje za hao. Wakati ya mrumishe ya ujua huende hafanya katri mwa komor. Hazi la proje za hao. Wakati ya ujua udunga na wende wafanya domwa. Hako wanahongwa wahu nusi ya hao. Oudzirongo odahu e ajali virinda. Emwaname haini wakati ya dunga na dene mrumishe ya siya. Eka shindi yende harumaze hazisha yoka mwade. Gajaka ujua ezi jiru ya hindi, ezi problemu hindi, ezi andisa hindi. Yetirende. Shenu wakati yenda waeche yoka normal, yofanye zehazi, yohenda harumwa ima luka yahe, yohenda harumwa ze magazan, yofanya tu skillful. Sheka luga na dene mrumishe, yetuka na problem. Hatentula mbiye mrumishe, yebushe, msuyelewa. Yikadi jamu nuso waidi, njaparo shida na kana force. Na husuive na hu, na ani na humbisa rafanya mbarongo ola mrumshe abode hawa ye hawa na mikati jahamiche mufanya mbarongo hatensuila emrumshe hakahodukani emrumme hakoda honi halawa yaje yaone mrumshe wa magaza o wakati daone mrumshe haishe mrumshe na balanga bo maklia ha amanza songangi abo halala tabasa na bo Zila rafanya mbuka tunanga shanjantu kange mlemevu. Yabo ijo kilukaya. Yabo zerongonga zikirio. Na mwishele kalima. Ola manza shongange yabo halala. Ola manza shongange yabo halala. Na wola dalao rifanya tifanya shange mlemevu. Shange jom kinishi halikiri. Badi hata lijo ukiri mruwa avumunga. Eya abo mru mengu jofikiri hindu. E mru makatila. Haishia ima hadisiala. Imanza songangi abo halala. Gemlemevu. Ngodahoni. Na mitifanya. Shahidi nona uhamanga lijo ukiri. Ola mru mshahardi hambia ola mru lo telefoni ya ukaya. Eba na hena usikura jahunu na dunga nada mina yetu kambleme vushaka tuwa hila la muhala fanya hazi. Yabu hani mruwele wa udona akili ngura mbukaya uoyi nguanzo hapazo. Ni mrume sha yeye kajamlisa sumu shanguru miyo nyigangi. Halo, gami andila ite mtukufu. Ok. Ula mrume. Hale jimba vidi ngoni. Hale jayi. Harungua ula mrumisha isha ula mrumisha kupe telefoni. Anga mkupe batso ya mrumangu haja. Hakupe telefoni. Rangwa katila. Mrume katujelewa. Yisante yungu jono kaya. Zerungu gazendonai. Haniso fikir. Rangwe makati. Yatungu uja vakansu. Na yene mrumisha ikawo. Uwamzuwane mwana mme. Zemali zila hazi investise ngazija. Hazi investise ngazija. Hamashia majumba, hamkaza maluka, katina atufanya, lode le kalima, bala langu halengu tungu hanza, gemuhara wampazo ne mrumaha ya hafa, ili wangu watu jojua, shagumfanyo masahiri na nyigangi. Ula mrume, haa, tuwaye mrumangu haja, ula mwanamisha kupe telefon. Aivanu, hushindi hujua, kulala, kwende walala, ba, ngo juo yehe hawa helilio, bale jokongi lo jinji. Ebo le jokoru lo jinji tikari ya kobonze. Shenda bakundani. Ula mruma menye sheha. Ngujisamtika nge feblu. Ngujisamtika kati tranquili. Hale jioda huna wakati langu jifikiri. Eba nutilishwa sumu. Eba nuzinu nyigangi. Eza jilizinu hinda. Mruma katila bada ngoda honi. Hanjia hangalangalia haunru. Zifusi zanguo zaruju. Na mafiti mafiti. Na misumari ya fungwa. Ula mruma haringangalia ndi hazirejeza. Haru havala, haparamuru, manzanu wahe, hunu manga. Hamambia uhangu, si hunu, huantini, mwele biro na sheiklanda, nguo nyikudu na misumana mafiti ya fungwa. Hamba hizo kujafanya daone mrumshe, hamba shinja paru ziona, hamba antuka ya umasahiri.
yao masahiri. Ola mgunu wakatila. Mgume mjeni mzwani ya hulo labu manamishi mgazija. Ya huanza ya huanziza. Ya huashia. Ya hufanya tu skilfo. Mabuwazi hazizanyu. Mkousa vakansi. Waleku musa mama Marie Yusuf, chéri. Wakati la mruma mbiye mgo mshoka ya bidi. Rilantre eruhi menyeshe ha. Angali ya mrume. Gupanse. Ye maha kaudu nganadene mrumishi. Wasi hakomor. Hezizi hazizao. Haina feblesi ya kamunda. Na vale mrumishi ngu reklami ya ukaya. Vanura ngo sikula. Sevure nge mblemevu. Ngondani halala. Katsi unudukani. Eba nizabangi sofanya hazatabasa. Abisa zendi sa shabu mbabi hambabi. Ya Latif. Emrume hajazahe kajadugana na emrumshi. Kajaba mba habari. Ule emrumshi habaki hatimizi ila mezi ya kwanza hajazahe hunu. Ujazahe emrume hajiprepare ya ambi emrumshi. Wakansi wala wabaki amwambia tsumwambia mwambia tsumwambia hararai mjia. Numwambia angejom kinishia hindi azidishe. Numwambia angejom kinishia jao. Ate wakatile emrumshi haru emrume angalia. Hahunru. Zila zifusia zihuna komori yenguo ya roju ne misumari haihunru hunu tena ya Latif. Haihunru hunu tena. Haihunru hunu faransa bale mru mshibu ya kahuja. Ye mru meka tujobutura heinu ya hunu maha. Ye banu haibalia hawinu nge hunu hale. Shaba ade mrumshi haja, habakide na evala, gudungo fikira ni mambie, nsimambie gena harara. Ye mrumshi haro hangu fikiri. Na ntunda hunu tena, banda komoriti parisa hondani, nangale hunu. Haunduwa hula haparisa haruma, shaitanda haparisa nguwe ya ruju, ya fungwa na misumari na mafiti, ya Latif. Ye mrumme wakati ilange perturbe. Na mangali maneda mulo mwadi. Tuiramu gawe mwadi. Tiramu gawe na diabeti par exemple. Kutsujua kagawe na diabeti. En bonne santé, en forme. O wakati mgulo na diabeti yendo la pitali ya konsulte. Ye doktore mwabia wakava. Nunga wana wadwa diabeti. Uladu wakati uko ufanya efe. Uladu wakati uko utimizi mgu. Uladu wakati mwako ukanamu. Vanunga mina diabeti. Vanunga mimwani. Vanunga mina sida. Vanunga mina kaseri. Wakati ila banda hudekuvre. Lado wakati mdo wako utsonzia. Wakati la banda hauno zila. Hamuyi mjia. Gujonu kahazini. Zina nyigangi guno kagasuyo. Gamambio ni hadisi rani jatimi zinu. Komori gamashelewe ila 2014. Dans mon quartier. Gamambo entre. Entre Zilmaju. Caltex. Parce que nous sommes en train de mbwe. Zilmaju. Caltex. Irungujani. Hobasha, Asgarali, Jomani, Njivulize, Bajanani, Mtsangani, Antrahemi la Moloni pia. Watukufu. Gabu manam shohatu, proje sida, yende ya kanzaini ya akonsulte ukangena sida haukatina, hende hula, hende hafanya analizi, Wiben Ibrahim. Hende hafanya analizi. Hufanya analizi enza usu kwa kaunda niko rezulta. Hambila madame. Izo mwanza ho. Kanaro honku. Dende heli. Unu wadi wa umbi wa anadamu. Ngawe pozitif. Wakata mdage pozitif. Karija fanya men patra mwa. Ya mwana mshuhatu wo hafu. Na bala zila rabu kati pozitifu. Wala watrompe hawarenge. Analizi ya mrumrajina. Ya kane sida wadi wazo wamba kando yi. Wobira, meme 3 semaine, a 4 semaine, mwana mshoko la hafu hamu. Bada hambilo angene sida. Na wala kajakanyo, finalement waka ujaji wa dekuvro kaya, vala wola ulene sida, wenge na muwe mwenye ndo yi. Shaula ramambi ya ula katini yo. Hafu hamu. Uwa mwana mshoko. Ya kwa haini mrikao, nabi hadisiva nuhajua. Hafu na yi kajakane sida. Na yi hafu hambilo kangene sida. Ha analizi ya ifanya, ya nikiwa ikawo yotile ya hae. Na mangaliye.
Nyezi mungu na mrehe mwamlazi vajima. Sonti pa kablo mebalangene sida, balangene sida, balangene sida. Homona, deuxième jour, troisième jour, rimono hanyongu hangimna eskeleta izila kwedi. Baga mwono helia honda. Na wala hahondo hasibabula ulia na hamu na wala ya nianalizile latiae. Nyezi mungu jomrehe mungu. Kabati mbutso mjua. Latiae. Ya wonga mjo sumu mzadzewo. Ya mungu mahebada haparisa sheifusi. Kontini mwesha itanda, haonukaya yangu wanje, anideila nyinkudu nebi sumari, ya iwona komori, hapalpiteha, hajungu hademoralizeha, yesplike tinjeme mbu msheha jababa, nungu wanzo unifanye. Eba nutihurede mbaba huwana, galine fami hangu njafanya, gamu hangaliyo, gasina zihaziza hatu, esha tsunga. Ola mbu msheha mambia kaya ashe, iyo, Sifanya ile mahaba ya njeze yefamike wazima rikonga wazima Mwenyezi Mungu aliponeza nyoyo za wanadamu ne mporto kwa emrume hamwambia ukaboshe Valentine la na jabo dukani na kamade tishia ngolongo telefoni wambio ngolongo telefoni kaya manza shongango wekanda juu halala ngemlemevu katushi la ujuha Shi problemu ngelomo fanya hazi Et problème où on est qu'il y a des gens qui m'aiment, ils vont nous gonoka, ils ont fait, ils ont longo gazende leao. Chazila halil tsoshi la tsanganya. Si vous chia vous amba bocheri. Acha la mahabisan, et moi nza chunga quand vous bakangi à voir la lando. On a honi à la lando, tout si dans le rumma. Ula mrumu shio katila. Gojo, gwenezo siu. Huwa usamuka rombi, gebida pasa umireti, nifungue. Bakutina aminifu, aminifu wa hindi. Ou amine fwa hindi. Mwenye mwema fantu mwamada ni mtuole wanje mamrumaho ya wanza, ya wanziza, mazaya, mwayeshi. Gujudu mfanya nyingangi finali, mabada hudekuvure ya, hawambia ulombo kaya, ya wavasa kairi, lirenti. Ya wavasa kutuni amini, ya hu amini bada hajaparsa ifusi. Shanguwa, shanguwa ya rujo. Na misumari ya fungwa. Na izu haziwa no komoni. Haja unu fanatazi ndo armashe klada tena. Na buhaisha izu wahamba kama zashonga. Ngeyabu halalange mlemevu. Neyaka mlemevu ndaye mrumaho. Gurungu kauka uvumbwano. Bande hamambi ya babasa kutuna aminifu hangu. Nirenti. Ya mrumamba turamu haina wakati mushida na damine mrumisha hangu. Si ujwa vuranda mne mrumisha hangu. Zinu bada kisimambi ya haba ni mrenti. Ya mrumamba turamu. Sikubali. Shaye nyumba na iwa hadamina iho mjini hawo. Na nurande nusu. Genadura. Genadura. Ye maluka. Rilona yomoroni ilforanise. Ema narajara mbi hadisi wanu hindu. Umwanamisha udojua ukaye. Kemru mahu halala hajifia. Yabu humlisisu. Haukaya hahamba kana urohonda ni hiho. Mpaka manyisa zemali. Zahanyo. Umrande. Haukanga ni matajiri. Asibabu de mrumaho. Mrumaho uure trete. Uure trete haukai haka arme. Izo tinungo juka uja honda sirkali. Ni yudi manaba tura muzambi bela anlaka. Wakati ya nike nimero ya hemrumu. Shenu tujwa inu hadisi hingi. Non par mitiramu be hakupe hauka ngurambo kange meshante ngurambo kange wapewu ngurambo karede nai wona upara ni ishili yezu na nzono ambie ngi wakati onikupe shamitiramu bo mzadze maraka chiku kupe tipara bloke yana tuif garu ambiao yekemru maha hohali hauka amba botila nganjuhula Haini sijo piwa ganjo hula. Nia ni uwenife. Shesha hidi gamanzo ukesha dibo. Mana hangu mana shangu tiramu. Yekati fuu emrumshangu ya buha anlisisumu. Yekati fuu emrumshangu hane uwa. Haukaya. Haranzarizie hanabiani mreti manda tidekuvre sheifusi. Shangu uo. Sharuju. Wetlanda juu. Ho angmale godoro. Hundani hunu. Faransa manda tidekuvre komori. Tija tidekuvre hunu. Gwanzo harini mreti.
Lieu de décalima. Voilà ça, continue à me faire une relation, une relation, une fungue. Oui, Habibi Daima, Habibi Daiman. C'est vrai, Bidi, ils étaient mdouru. Chango jour, on lui a découvert le cavano, gawe maïda, on a un problème au cas d'ailleurs, faire de mrutsu karma, suspense, mrutsu karma rare. Au dirongo, au kaya, il m'zo hatwa y hambakana ou la onda niho. Au kaya, n'y a yo ya hae. Voilà, ge plem rumche yam timize, yam lise soumou yam agamize. Hanabia ili njeni ke shahidi eni jom hunda wem rumche ou joka ye ka hulise mrum mao soumou, tu la mge e juran. Et à disinga mu yabo bantu kayo fikira ulonio uishange. Tsahenzia ne fikira mabidi umrande zemali manyise zemali ufanye maisha ho. Yafanye yahe. Shepo jukanza roma bienda butuze ni gangi ne zenguza na minga muhambiyo bumize wa hango. Ko hitswa ni haoka ya kazi na uhudhuru. Usabu ziwono la ani sheto ani usabu ziwono la we harara bezi baraka zangu na mkume Mwenyezi Mungu jovukisha. Kamzia bwana wa shomara tso upeo. Comme si à ce n'y na wanzam de wango mahanyo, hasibabu ma pesa. Nyezi mouna pwene chansho wanada mwarenge zemalizinu, wazihan tsukaya, gamjuka ufam zirenti. Zemalizinu gamjuka ufam zirenti. Zinu kam na kawzi, kabatu juko sna yade maliahe, biya hisera hae jafa. On va laisser sur et certain, gadjo uranti mali, gadjo uranti ze héritage, roi sulim nyezi mou. Gamuhambi yubu mzadza hangu, umanemusha hangu. Fahamu babu, ranguambie mrume ya hurenti, ya dekuvre zuko mfanyia, ya munga wikapablu, be mrume ya huambia ukaya, ya bongo joni, wahunda ni unu, shanti na uroha, na ranyise zemali, na manyise zemali ila le droit. Ye nyumba, nikenu suwe mapese ya. Haukaye mzuwani, eti mgazija, ila le droit. C'est vrai, yeshi hatu, kamro washi ya mrumushi, mruka, mruke de shara yeti kontra. Oishi ya mrumishe, nyumba yo ya hubu mrumishe. Yoti kontra. Tiwa he nyumba. Yuni hangu dami nawe. Gasina zemali. Wanzao ni asasine. Wanzao ni temezi. Ngejeze zemali za hangu. Naranyisa zemali. Ila le droit. Watike kalba shijuwa mba ukaya. Ya boye nyumba yo ya masha kejagidi. No. Oti mgazi jenizuwani. Ila le droit. Hauka unupewu. Na rohombi. Watuko vrema shi fatige de sa. Nungu tungu wangu mahe da hangwa una mali. Ya mangami zi hanyi gangi ya latuifu. Iba nye janyini. Zibangu mtuna mbalu kwamba imani mtuna hata roho. Chumare nga malika unga mjoo ufa mzirenti mbalu mjoo bali ya bafuta njewu. Mwasule jala jala ni mwene mwavebulu ya yeze mwambi mlonizo. Yeze mwuna rupwene shari. Mbuko kane mbume, watume, waishingo, wakane wanzane, hama habe na wana, wafonde fami, wawahe, wakane ze proje, gazendele yao. Ye mbumaho yo usi hasimwa, wakati usi hisekuma, wakati mbungana, godu wa mfanyo rohombi na upeu, uwanzi umangamize. Haukema na watu mlisa sumu, wangwajo juwa kwa mlisi sumu. Reka komodo rekanda honi. Haukaya baike mbuka tufanya nungu handu za hesha, eka mrangwa ni ajala handu za heo juha. Yudu manaraba ukanyi mlo unu fanata, heni mdu na eshelo handu huze, angale mru msheba yu devari. Angale wanaba yu devari. Sheo handu huze, utili waze, yembanche, haukama ulu ye mru mshe hudunga ukaya mru mshe kajahi ya namadzane. Mru mshe ka hachanje, hachanje. Yeke mru mshe hudungu maulu bwa sinema, dojo kaga mjondo hatu. Ureje yon hanyi gojombo kaga mnaleba nubeba mide na waha. Gamla loba nbaba mide na fanya. Gamla gole karili nbaba mide na libeha. Mbuna fanyo handu huze ya fanyo na hemrumshe. Shana mangalewe. Zemali zonti pia ha investi swa hemrumshe. Ye famia hemrumshe do alonizo. Wana umahe mwanamshe do alonizo azende sawa. Soi finalma hakajuma mfanya masahiri. Ni yato mparalize. Ni yato menye esprit. Ni yato duwaza zemali. Ni yato mgena gabagebea. Subhanallah. 07. 48. 45, 19, 33. J'ai besoin. La m'kwe numéro yabo, haïni m'lou ya pari ya tsange fikira. Et moi n'a m'me weya juhé ya ndezahe. Et ya ro honda ni yon. Haukamba ukaya ngojo ni wa honda ni vang.
unlise sumu haini ujua upihanga mjuhula wallah izo dizambi mrumishe ya buka unlise sumu gabo o ushahidi ya chirambu don ya kemru maho hafu halala hajifia notu heyaba nabi bala mrumme katha mzuani katha emrumshahe mru katha ya nakanabi hadisinu ya mua hafu ya buya muade mrumishe baba waka problem walikumu samba manawel 07 48 45 19 33 la manzen numéro ya boîte couf. Assalamu alaykoum ma chérie. Assalamu alaykoum Mets le cœur. Wa gloire ingariteza wona mnyezi mungu mzima ya tsukenwa ya tsurungwa ya tsuzaya ya tsuzalwa
Bwana yaunda haina shilio na haina chijao na haina kutoka uja na haina shakaya. Wagwahi ngafanya mtezo, wagwahi ngafanya mtezo, ya dunia inchi ya hatu, ya uba maskini, mjoka maskini, ya uba tajiri, mjoka tajiri, haina uba maskini. Uchina na umbe mnyezi mgu ya kensi ya soali, ya umbeze juwa mnyezi mgu wa ukaze juwa riomba wazo nchikaze njema, chaleze juwa ze njema, mnyezi mgu urishi niyo. Urishi niyo katina hata toni le mwanadamu ya mbiwaza. Katina hata mwanadamu ya mbiwaza. Gawe ya zuhumi kale wo, na wea zuhumi kama mbiwe usha usha wabuwani, ureseleo sontipia, akabu ya rumba sontipia, ya juwa uziloro ni hafi ya mwanadamu ya mbiwaza. Mwanamshe wo ilo katili, wosu mwanadamu wa hindu, ya subutenda baka asika ufanya ugangi. Ya mahabaturi ya nengezi, ya mabanyu mtu ya nengezi, ya mtuhusu, ya mahabanyu, ya kaza mandanao. Na mbe juwe matimu shawali zishola zasu na nyua hii. Na mkensi ya usoma na uumba mnyezi mungu. Mnyezi mungu ya mzidishe nye mahaba. Ya mzidishe nye maridiki. Ya mweshe no wana. Changodu wa tahe mganji ufanyi mandalao na misumari. Akaanza uwe mwana mnuwe ya kesha mnyezi mungu ambaka na ufa. Mwana mnuwe genake mwana mshe na wanise. Na wanise haukana ingeba muhamashi ya mbume hakuyo hai. Kangwa mahaba ni wala wana. Hajau bae eridiki hisa izo za hemdu mshe. Tarangu hapanya mtu ya dunia ninyo ya renge. Subhanallah bobo chira. Una unike shibira na imani. Bama unuka shetwa shahu shijaya. Urenge doa mana ilo nziro ndo. Chawa swa de makalbu oshi wadungo ushi ya ikangu wambo. Atura manja wa mguti wa mwambiane za hanyu wa zirisa wa mduduwe muata mda wa duniani. Gamdo mduduwa muata mte shakana uzia kiramu. Sila mwenye zi mkujo mnika umuri ule. Ya mnike unono. Ya mnike ansia. Ya mweshe mzazaha ya rizalie mna mana woni. Ya mnike hikima ino mcheje wenji huru. Mwono zinji. Mkanaze telefoni. Kabasi ya ni kwa hikima ya uzamba. Churamu leo hajangu uzamu. Wezi wezao. Na walungwa baka churamu ngojo nungo za waru. Wagwa ibo churamu. Nge nikanja uparanga nila kinji zinho zao, shanga mjamba na minawe, shaka njamba uzamba uzambe kuna uzamba. Kwa mbada unyao kanti, ya ujo uparaji hambio mwema wa hayo ngojo wamba na ngojo usumeta wendi, na ikazana ba zinu pia ungawe na faida uhamnezi mungu, zifanyo uhamnezi mungu, ngojo honda faida. Che mwane mshe wona reje, nguwa nyeja butuze ili mwizu wabuwaki hata wabuwaki. Wabuwaki, tabuwaki, billahi wa rasuli mimi za zao ndio wamiyo. Ya mwane mshe weze ili mwizu kajo mkabushia, rayero wana, ruangu zahe mwizona utungu wa duniani. Mwuna rikafadu, ya rirenge zeze roho, ya rituleze zeze roho, ridoa mbaze jema, rensi hombili anaze na hii, ba zeze mwaka rati nyangu, mbili mwizu ya hifadu, inshallah. Assalamu alaikum, mwana hakuturamu, siku mwema wa khairi. Amina inshallah mama. Amina. Amina. Watukufu wa jamalifu yeka mama hapara ya baba sakatina bezumru wa saya pare. Deja bu ya para ngyo matosha, ngyo buna tsahu, je suis très content. Nyezi mungu narihifadhi yari hafadhi yari nike mwiso mwema. Ho hanza hahe rabba la alamina. Nyezi mga jaliye ye mzade woyi ye hikima ye mje ya dojo kaya kavati mru momjini ya mwona kaya mru. Kavati nduzahi ya mwona kaya mru. Ya mwona kaya mru de mrume ikawo du ya mlola. Alaikum salama na kauthah. De mrume ya mlola. Ibidi ya shukulie ya himidie ya juya ukaya ya mrume ndoyi au kaya serali mruwa pasa mrume. Gabu wanaume shakavati ya mrume. Gabu wanawashe shakavati ya mrumshe. Lewo mruwa mrume. Ha wanza ha wanziza. Nguhanzo. Nguhanzizo. Mzaya. Hatuwaze mali zahe. Mwende muinvestise. Mbuwa hazi. Mbuwa mwaha majumba. Mruha ba marahaba bo mgo. Bahunu kusudia daika ikao. Nti ani wenji wanawashi watabi hao waluharu masufransi hatambu zaho wanro mahao hatambu zaho anizaheze fami hatambu zaho wanro washe nyezi mga hujaila uhundu daika la mrume hujango lisubise hasibabu dezemali mloni zwa katikao gamjo kanizo gamjo hulanga jo baikinga jo zirantinga jo la wadunia vanu haini mruna jienti haini mru haru masi sonti pia ni mru wakana koko sonti pia haini mru wakana mzaze. Sonti pia haini mruha puha haruma asulize asulizatu e winji wafwe makoko. Punkuwa wewe ujihane yuka mwujuka ukana muo. Mwishonga ipasi. Tu te crois ki ke tu vas rester éternellement, tu peux pas mourir. Dès que notre prophète le bien-aimé, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il est parti, c'est obligé qu'on va tous partir.
sha winjiga mwana unywe sheleya ohufa sha deka mruge na mduzahe hau madzanoa Mwenyezi Mungu mtamani Mwenyezi Mungu nariki ejo kana khair ya jailie ya mjomba hatu woi Mwenyezi Mungu amnike imani na subra na mvu bazani gangizo kazina urejei sheponjo kanzana mwambie ya solution dokaya ya mzade na mwanyiseze mali ya mwaname weibanda kaja kaufanyo hao ya rengeze mali zahe ya dohandu zahe umre nsi tranquili da fikira waibadi ya nefikira kanyo bumwana msho hatu mzaza hatu kujaone sa picha la mahaba la honi mrumaho, juma utofanya ni gangi, za ukatoi halala yabo, manza shongangi yabo halala katushida ujuha, besezi la rafanya ngezali sofanya hazi, shangazi homo fanya hazi, na wale mrumenge walangu ishiro tungwa ba manza shongangi yabo halala ya latu. Tampakade yabo atukofu, gartaru samahaka ito karunjianai, shagaru mambeni ya ukaya, silsa jideze kweli, ipasa ili risovevi, risovu wa dzadza hako, risovu wa nasho hako, rambe nezishanje, hasubabu ya Mwenyezi Mungu, wallahi karina uparu juzia. Aukanga juka rangu makati ya latawa saima na rulo namu, ratu hufa katika garjoka gabu wanadamu, wenji kwa jajwanza walu wanekanga simano, hasubabu ya Allah waeche, hasubabu ya Mwenyezi Mungu waeche, shati kariboshi, aukema kariboshi wa umiu inyori. Mungu juwa lala tulamutole ba. Shaya jebu tula tasi. Wallahi baike nga ukume. Nga mjwa fronte nge wanitimiz. Sheka ipasa tsambeze kwele. Pour soulager le coeur de nos mamans. Pour soulager le coeur de nos soeurs. Pour soulager le coeur de la population comorienne. Pour que ça change. Wallahi on ne peut pas arrêter. Jusqu'à ce que nos mamans soient vraiment en paix et tranquilles. Na singa joka ya se impossible. Gawa joku wa joka wa imano wa joka wai. Gawa joku ringano wa juranza. Zonti pia izo ziheya. Bagaro na ufinduwa tisadi Muhammad Jibril. Izu ya fanya unizu ya renda o. Na ingu hundu wangu wa mreme wa muyenge wa mdi ya ngira mbitura mumindu. Tampaka de avu. Long vi avu. Boom.